Jamani, wadudu la sana sasa utakuja dengue kwenye macho. Jamani, naona kajuisi akajaisha. Jamani, juisi la sana. Unajua kama watoto wanakuona wanaweza kujua ni mtoto mwenzao. Kumbe ni uchoyo. Jamani. Adija. Niaje? Mimi ni Lingo Makintoshi. Ndio maana yake si ndio yule Lingo au kama ukinisahau kuna nyimbo moja nilimbaga na wale jamaa. Just mimi hapa Lingo. Na Lingo, jamani, Adija umenikumbuka? Ndiyo, niko hapa maeneo yetu, niko Kigogo. Ndiyo maana yake, jamani, Adija la sana. Kuna vitu. Wazungu wajinga sana. Sasa ingekuwa ndege inapaa yenyewe, lakini mbona mimi narusha jiwe linarudi? Jamani, wazungu wajinga sana. Jamani, wazungu wajinga sana. Yaani ndio maana unaambiwa mzungu na baba yako bora nani bora mzungu? We bwana, we njoo. Unajua usikimbie, njoo mwenyewe. Uwezi kukimbizana na mimi na wewe. Mimi nimekimbizwa na kijiji cha kwa wewe. Njoo hapa. Unaiona sura hii? Naitwa Kishoka. Njoo hapa. Nimetumwa. Nikwambia angalia sura hii. Mama kanituma kibungo. Wewe umetumwa umekuwa jini wewe? Wewe nilikuagiza nini? Kwa bwanake polisi. Kwa bwanake polisi. Sasa umeenda kwa bwanake polisi? Polisi nani? Namuogopa kwa sababu mume wake anapingwa yule. Kumbe wewe unaogopa polisi? Japokuwa mimi hapa na bwanangu. Mbona unashtuka mimi bwanangu Yesu? Njoo hapa mara moja. Kwa hiyo njoo hapa. Njoo ngone unaogopa njoo. Nisamee. Wewe hapo unaogopa polisi? Napenda sana nywele zako. Jamani, napenda sana nywele zako. Napenda sana nywele zako. Jamani, nywele zako tamu sana. Toka nduki. Uliza nani ali kwenye picha ya komando kipenzi jamaa amevuliwa hapa gamba kwenye padi la uso. Utaambiwa Lingo Makintoshi. Na kazi naenda kuifanya mwenyewe. Yaani wewe unamkosa demu nimekutuma ili ajiume sana. Nitaenda kukusemea kwa mama. Niliyajiuma sana. Mtu hawezi kukosa demu. Na ndio maana siku zote kama una mtoto wako mchanga akiwa na kukataa baba yako ujue umeibiwa. Kuna wanyama. Na kwanza hilo wanyama au wanyama nakwambia kama simba. Ushakumwona kama simba lai? Ya pili mazoba. Kutala ngamanga zako. Wengi mazoba. Hiki kitu mazoba. Hata mimi nakwambia basi kwa si noma. Nakwambia nani? Hebu na bahau. Mimi nimekuja mwenzio nimekaa huko siku hizo. Umefanya nini?
Uliza mambo yangu. Mambo gani? Nipale akija mwenye anipiga mita. Na polisi? Anipiga kesa mu. Sikiza nikwambie. Bana yako. Ndio mtangazia yako. Ana penda penda. Anataka penda nini? Watu. Watu. Vijana. Watoto. Au. Unanijua hiyo. Yaani mwanake anafanya nini? Anapenda vingati. Ndio kubuka kubika kubua. Sasa ndio hiyo. Ndio kama bahari bwana. Aswendi dako ndio uliua futa wewe. Ndio mimi ndio hizo kubwa pita hiyo. Ndio kuzaliwa hivi. Mimi nadaliwa mkubwa hivi. Watu. Ndio mwewe bali. Nadaliwa nyumba. Ndio bali nadaliwa. Tuko mlezi hapa. Ndio mola kizito. Tutende upite hapa.
Nakwambia nipishe ujue mlangoni. Kupiti. Utanijua ujue mimi nani ujue? Sijatia baina kibahu bahau wewe. Nakwambiaje, unanijua mimi nani? Nankuto wewe. Mimi bonge la mwanamke. Kumbe mwanamke, nenda sasa. Kumbe mwanamke. Mimi bonge la mwanaume. Nitapia. Sogea mlangoni ujue. Nipishe ujue bahau wako. Ulize dame hapa na kinundu kamtoa nani ujue? Mtole bahau wako. Sogea. Wewe kwa mama yako, kwa mama yako, kwa unang'ang'ania hii nyumba ya mama yako. Ya mama yako nyumba. Wewe unang'ang'ania hapa na kwa mama yako, kwa mama yako. Sasa upite hapa. Upite hapa nipite. Wewe. Hebu ishi hapa, kwa nini unamfuza huyo? Wewe eti wewe hapo angalia sana mpaka nani blaza mimi. Sasa nimeshikwambia mgeni wangu aje kijomusu kuingia huko ndani. Unamzuia huyo na mamlaka gani katika hii nyumba? Sawa. Sasa blaza mimi ninaambia. Kuja angalia usijifanye na mamlaka, mamlaka ameyatoa Bwana Yesu peke yake. Kuja pia nitaka nimpige na nyumba, sema umewahi. Wacha na naye. Jiangalie sana wewe. Ha. Atoe na bahati hapa. Ningekupiga vitu. Kule kule kwa nyuma. Ningemtandika hapa. Sito ba. Sikiliza wewe. Na kuna mwanangu akija, nipigie simu. Usiye kasaa. Haya sita bo. Ndio baada sana. Aitelo ni uma sana. Mimi mtoto mdogo yule atakutisha hapa. Najua nalipo hapa. Mimi sitaki babu, kumba tutubavu hapa. Sasa hii akili ndogo. Subiri sasa. Siku akili hapa vitu. Vitu, vitu. Mba. Babu yule. Ah. Mwache akili. Mimi ndo poti. Piga baba. Ha. Unajua ujue ile hapo wewe mtoto ujue mzuri sana. Alafu mimi hapa nimekuletea zawadi, hapa sitaki kukupoteza muda wala nini. Una mazawadi kibao. Yaani, penzi lake tu. Unaona kuna mazawadi kibao. Mbona? Yaani wewe mimi nakufananisha na tunda kama hili. Uli hapo unajisikia kama nakula wewe baby. Penzi wangu acha kuniongopea. Baby baby. Lakini sisi hapa makomando. Mbona mapilipili tunakula? Baby, wacha mimi nawasha. Wala iwashi mdomo wangu sinaujua mimi mwenyewe. Wala niogopea. Wewe baby. Wala iwashi mimi najua. Sasa tusikie tena. Bila nikuchie simu yangu. Haina shida. Amina. Hebu njoo mara moja, njoo mara moja. Mbona leo nasikia kama kuna fujo? Sikia mpenzi wangu. Kuna ndugu zangu wamekuja hapo huko ndani. Mimi nikaamua. Ndio maana nasikia kelele kelele. Hiyo sikia. Yaani makelele makelele kelele. Ndio wake ninakupenda. Ndio basi. Baby re. Ndio wake ninakupenda. Baby re. Baby sasa. Naomba maji. Lakini nikiomba maji nilishajifanya komando nitaonekana bwege. Bora domo lika hivi hivi sasa. Anakuja nani? Tamani boss, sina kupigia boss bwana. Tamani sana. Tamani. Au ni katini. Nabu na chauka. Eh? Ana kuja huku. Mwanje aje nimemsubiri sana. Ana kuja.
Hey, I say. That's a man to gang here. What are you doing here? We can't get on the cover. I'm okay. I'm okay. Tell me, Taba, and I don't have to return to me. When you talk, I've been bleeding me up. The young will get in you, Taba. So, Taba. You take you about you up. Ah! Eh! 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 Eh, simu yako, chukua simu yako. Ha, nini? Sasa yako kumbe mwizi. Eh, ni mwizi, kumbe na yeni mwanake. Kumbe na yeni mwanake. Kumbe yeni mwanake. Kumbe yeni mwanake. Kumbe yeni mwanake. Samani mwana awe nawe. Kumbe mwizi. Sana wengidatu watani mkuwezi. Nana sema. Sasa mingo nana nasema sasa. Kwa mimi nyumba yake, kwa mimi wanitrike mi hapa. Nasema. Kupoa mama mamambo. Sasa nataka kumpeleke mtoto wangu salon. Kwa yani nilisoma mbali na mtaa huu, mtaa nyuma. Mtaa nyuma? Ndio. Kwa mzee na nani? Kwa mzee Juma pale pale. Mzee Juma. Kupoa. Ivo umefanya umeona uko sahihi kweli kitu hicho kifanya. Hata mwanaume awe wengi bibi hata kama sio mjali kwa mkaule awe. Bali hata siku hii moja mimi siwezi kubali. Kweli nitaji wa mwenye atakayefanya. Anaenda kwa koni taxi utapata. Mimi nafuata gari yangu garage na mimi nitakuwa nimeshapoa. Nilikuona kijana mstaarabu lakini mpumbavu sana. Tena hauna akili, akili zako hamna kitu.
Wewe una sababu gani za msingi za kung'ang'ania mke wangu katika kilabu? Mke wako? Mke wako gani tena? Wajua sikizeni wapi nini, sawa? Nyinyi madereva boda boda. Huyu bwana huyu, huyu bwana huyu. Mimi nilimuita siku moja aje nyumbani kwangu ampakie mke wangu ampeleke saluni. Lakini mke wangu amekuja amekaa mikao yake ya sawasawa kwa huyu bwana kiasi kwamba hata wewe huwezi kukubali. Mimi bwana kang'ang'ania na akawa analisema kwa wewe sana mimi. Hapo ndio unakupagizana na watu watu kwa vibaya au unafanya biashara? Apande naomba. Nakuuliza. Unajua sisi wenyewe pia hapa madereva huaga tunapataga sana mitihani mingi sana kupitia hilo ambalo unalalamika wewe. Unajua kuna mwingine unampandisha muoga ndo mara yake ya kwanza. Kwa hiyo usihisi vibaya bwana. Hebu niongee kitu kimoja. Hivi kama nyinyi wake zenu wanafanyiwa hivi. Wanakaa mikao ya ajabu ajabu kiasi kwamba hata wewe mwenyewe hukuelewa. Unaweza kutenda hivi. Kaka afande mimi nisingekubali kabisa. Najua inauma ila unashindwa kuitibu. Sasa isiwe shida sana na safari yako. Tamani kwa nimeenda chooni bosi. Umeenda chooni wakati sasa hivi ruti za huku nyuma hazikauki. Ah bosi, unajua tumbo leo linanisumbua. Toke asubuhi. Au kwa sababu mfanya kazi tuliomleta mgeni. Ah, sitaki bwana yule mbaya sana. So usije maona niongopea. Nik, asikari, simtaki. Umtaki na kadi ruti za huku nyuma hazikauki. Simpendi yule mbaya sana. Sikiliza. Mfanya kazi alokuja ni mgeni. Sawa. Kwa sitaki kusikia kitu chochote. Bena mimba za ajabu ajabu ndani ya nyumba mkaletea watoto ambao sijategemea katika maisha yangu. Ame boss mimi simtaki yule. Basi hayo tuache.
Mimi natoka kama kawaida. Unaenda wapi tena? Naenda somewhere tu. Tembea pale, hapa. Ah, acha utani wako bwana. Naenda kwa bwana. Unaenda kwa bwana? Ndio. Ah. Naogopa wewe. Unaogopa nini kibuyu? Police. Wana mwogo pani, yuna simu wangu mimi? Ndiyo, najua mume wako, lakini mkorofi yule. Oye, kila kukumbotesha nini? Sama, mabuti nopigu hapa mazuri kila siku hapa. Acha, akuweta, soloko na ugoka kukumbu. Kweli. Kweli, ya hata siogoka. Ya. Chibu. Mika nini? Nakupa yela kidogo. Sitaki. Hasa utake nini? Iyo nini? Bana kibuyu na ya unajua uwache utani wako, hebi mchua chukua yela. Sitaki. Una matatizo sana yue. Wewe unatoka? Eh, natoka na bibi baadaye. Sitaki wewe. Akija, usikwambie kitu chochote. Mimi sisemi, ndio mimi polisi hapa. Wewe ukitishatisha unasema. Ndio anaingia kitu. Saluti. Anaingia ndani. Akitoka wewe ni akupendaye. Kwanza. Mimi. Haya baadaye. Ndio mimi ndio baba. Kikwaza mimi. Acha zako bwana baadaye. Kama una mtoto. Ndio sana. Ndio kama una mtoto. Sasa bosi, uenda kwa bwana gani? Yule msupi ya? Ah, yule nshacha nesi mingi. Tena akija hapa. Usipia kwa mkugulia umu. Yule mwenye makeke. Yani akija hapa siku ingilo sika mkugulia nshacha nesi mingi. Apiti hapa. Aya, basi bada. Dai. Ha. Awa, tukwa wana mdosa. Yule akija kapendeza. Mbwani. Hata yule anajifanya hebe za mene. Akija hapa. Kitwa. Kitwa. Mbeneza. Mimi ndio mpolisi wa nyumba ukutani. Natawala nyumba yote hapa. Mimi msupi akija hapa. Anajifanya hapa kwake. Tampa mabuti. Mabuti. Kitu. Sepa. Ndio sasa. Ndio kwa dalili kwa singe futano ile bosi. Chana. Nikuwa na moto kwa. Eh?
Mkibwe. Bwana zipengi. Hata mimi naangaika kati mimi niko napatafuta kwako. Wapo na kwa hivyo. Hata kwani mimi nipo je nipo? Alafu umetoka huko pepe pepe. Nipo toka kuoga na jikuta nipo huko ndio niko napatafuta kwako. Sasa ndio utembee namna hiyo. Hata kumbe uje kwa nitembee, nitembee na mikono. Sikia kwa sawa. Mimi namtafuta shingazi yako. Hapa sasa hizi unavyoniona hivi jua kali lote. Shingazi yako nyumbani hayupo. Hata kama unapo kaenda. Mwana mimi namtafuta, sikumuona nyumbani hayupo, ndio maana nakuuliza kumuona. Nimeona kaenda. Uliza mzee. Sawa. Mimi sikaenda kwa mama, ndio kaenda kwa bwana, sasa sijui kwa bwana yake gani. Kwa bwana. Nishajua. Sasa mimi ndio bwana nakupenda. Bila kupenda. Ndio maana nikaona kwamba una akili kumbe. Wacha kumjua wewe bwana. Eh. Bwana Yesu. Kwa uzima na milele. Hivi, una akili kweli hapo? Sasa kumbe bwana. Hata huko ndo unaelekea wapi? Jamani nauliza jamani kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe unapiga nazo kitu jamani. Hata unaenda wapi? Ni udi nyumbani vipi? Nikusaidie kumtafuta. Nikusaidie kumtafuta. Wewe mjomba? Mimi. Ndio kaanza kanikwambia Yesu. Toka kwa mama yote atakukunyiza mimi. Sio kunyiza. Unaonyesha kwangu. Angalia hiyo. Kwemisaka banana ngatangu ya mbondwe Jefe Mabishi Kwemisaka banana ngatangu ya mbondwe Shanja kekingena si rahisi mke wangu akwambia anaenda kwa bwana alafu usijue amekwenda kwa bwana gani. Na naamini kwamba utakuwa unajua vizuri tu, naomba uniambie. Mimi najua mengi wewe. Unachotaka uniambie. Sasa mimi nitaenda gea tu na nina nini hapa? Nikwambie sawa kibuyu eh. Wewe ndio unajua pati yake. Ningekuweka wewe mlinzi ulinde nyumba yangu na mali zangu zote pamoja na mke wangu. Sasa kama hujui mke wangu alipokwenda wapi na wakati alikwaga ameenda kwa bwana. Sitaweza kukuingiza boss. Ni hali nzuri kazi. Boss na mengi najua. Basi sikiliza. Hapa nakuja mabwana kibao. Bwana ni wasupi hapa na gogana. Sasa uko wapi kuendelea mdao? Ulikuwa wapi kuendeleza mdao wote hizo basi? Sasa hizo hela. 5000 sikuno ni vile la. Sasa ni moyo. Kiano. Sawa.
sijapewa bure wewe. Nimetoa pesa zangu mwenyewe. Haiwezekani kirahisi rahisi tukombe hapa wewe tunawaga mlinzi mimi nakwenda kwa bwana. Mimi naishi kama kiburi hayuko timamu. Wewe ndio uko sawa. Ndio mimi niko sawa. Ah, ana akili timamu. Kwa hiyo pamoja na vile vipesa unavompa kwamba ana akili timamu. Mimi nampa. Anakuomba pesa, si unampa mwenyewe? Mimi nampa pesa kwa mama. Pesa? Wewe unauliza kwamba asije akaniambia mimi sasa kaniambia. Hivi mume wangu mimi ninavyokupenda, hivi unazalisha mimi naweza kukusaliti? Sasa mimi bwana mimi. Sawa, na ndio maana sasa mimi najuaje wewe mama? Mimi nimetoka kuoga sasa hivi ndio nakuja napiga simu yako. Mume wangu kama umechoka Asipo unafanya hivyo. Naona imepanda juu. Imeshuka. Sawa, usitie aibu. Ya aibu? Bwege ni mimi nimekuleta mimi hapa mtia. Sasa unaleta utia aibu. Bwege ni mimi na kumtia mwezi aibu nani? Basi mwezi. Kwanza matusi. Wewe mimi naanza ngakutia aibu wewe. Basi yaishe babu. Mama una chipsi? Chipsi hamna. Sasa babu unauzia chipsi. Ni ya kuku. I'm going to go to the house. Na mikakati. Auto soma. Ana wiwo. Na kuleke hapo. Mbona unasema hivyo baby eh? Mimi unaniita baby? Nani baby nakuuliza? Si wewe. Mimi baby. Sio nakutazama hivyo. Wewe uwezi kuniita mimi baby mimi kindakaten. Mimi chekechea. Baby ni mtoto mdogo analia ngaa anavalishwa pampers anamwambia pale ndio huyo ndio baby. Basi njoo mume wangu kwanza tuongee eh. Unaelekea wapi niambie basi eh? Zanguni tunaulizana. Kwa nini tunaulizana? Kwa nini tunaulizana? Wewe unamna wewe hapo tukae mara moja. Una nini? Namna wewe. Kila siku tunaongea. Sio kivyo mume wangu eh. Naomba basi tuongee mara moja. Mimi sina muda wa kuongea na wewe. Tunalala ndani wote mondani tunaishi wote mondani muda wote tunaonana. Mama tusikilizane basi. Kwa nini unafanya hivyo? Mimi sina haja kusikilizana, sikilizana na wewe bwana. Kusikiliza nasikiliza redio huko ndani au headphone. Au nyimbo kwenye simu ringtone. Mimi namna wewe baby eh. Nimeshakwambia kwamba kuniita baby sitaki. Basi njoo mume wangu tuongee. Sitaki. Nimeshakwambia sitaki. Sitaki kusikilizana na wewe sitaki. Yaani mzungu mmoja akasema kabisa no problem. Amenisha kwamba sitaki. Jamani. Sitaki. Njoo basi eh. Wewe Sio ngapi kitu kimoja. Mimi napotoka napokwenda kwenye misele yangu, sitaki uniulize ulize. Nimekuchoka. Kitu ungeje hapo mara moja. Eh. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi si mkeo yako. Kwa nini unapenda kuniuliza? Sawa mwalimu? Mume wangu. Ah, uliza nikujibu. Unaenda wapi? Makofi wapi maji kuja tapita wapi? Hey, jamani, lakini mwanaume mbona anifanyia hivi mimi? Eh? Mbona mimi mtu wa kawaida tu? Kuna wenzangu wana nini huko lakini? Mimi nakupenda mume wangu. Ah. Unanipenda? Yeah. Mpende Yesu. Wewe unanipenda mimi? Wewe Yesu mpende? Mimi sina na wewe ndampenda Yesu. Wewe utapata dhambi, umpende Yesu? Acha upumbavu. Nampenda lakini hajakuzidi wewe. Mimi nakubali una mabwana wawili. Eh. Yeah. Yeah. Wewe na Yesu bwana wako na mimi bwana wako. Ah, wewe tu bwana wangu. Mimi ujue nimekuchoka. Kwanza mtu aje kila siku unanenepeana. Tukikaa ndani ukifumua mavitu yako mndani na pauka. Kwa sababu ya unene wako. Nipisha mwenyewe. Mimi hata sijui kwa nini nakuwa hivi mwanaume. Ah. Sina hata la kufanya. Ah, niulize sasa, uliza. Unina wapi? Makwapi kwapi maji akija tapita wapi? Good night. Jamani eh. Tunaulizana ulizana tukuta kwa mtu ulali kidogo unaenda wapi unaenda wapi? Kwa nini? Amani amekatika. Sasa kitu kama hivi unatakiwa uulize darasa. Wewe unaniuliza mimi, hata si usiki.
sasa kumwelewa, sitaweza kuwa naishi na waume zao. Nina matatizo kila siku ndani ya ndoa. Hatuelewani, akae na mimi vizuri. Wengine wangu hata sijui wanamfanyia. Mwanaume apendeke, kila anapojitahidi. Yaani ninampenda, anielewi. Una shida sana maisha. Sawa. Kwa mjinga kiasi yani tunakuwa tunalombana kila mtu. Ah, mjibu wa babu. Ngoa yafanye. Yari. Ah, mbona sasa ndio ndio shule. Wewe ni msomi wewe? Mambo ndio mambo ndio Ah. Ah, sawa. Sasa. Unajua? Nikipindi kile ulivorudi ile mwezi wa 6 ule kwenye likizo ile ndefu. Nilikuwa nakutafuta kuna kitu fulani nataka nikwambie. Vitu? Kuna kitu nataka nikwambie. Vitu? Ah, usistuke bwana. Hamna lazima nistuke bwana, unanisua vitu gani sasa? Unajua nini? Wewe simu unayo kwanza? Simu. Na. Simu unayo? Sasa. Ile simu yenyewe yani ameokota babu juzi ile. Ndio ame. Na simba uko ukuta juu. Amekugia wewe? Ah, janigea anatumia yeye. Wewe una? Sina. Basi chukua kimkoche kitakusaidia saidi. Ah, simu? Mnaungana simu, si ndio? Tulia hapo hapo. Ukikimbia na kutilia mwizi bwege. Babu yako naye bwana. Babu yako naye? Sio. Shikamo, jingo mwenyewe mwewe. Unang'ang'oa tu watoto wote. Mbona je wewe nani? Huyo. Si mjukuu wako. Unacheza na chombo cha dola eh? Ah. Mbona bwana. Nimekatilika na nitabasamia na kupiga kitu cha uso. Babu huyo dola kwa hiyo. Huyo dola. Vocha huyo. Milioni dola. Babu kaniita tu mwenyewe. Au kanaulizia chapati zinauzwa wapi? Chapati zinauzwa. Kuna mueleza pale kuna maziwa, eti maziwa. Nani chapati? Ah. Yeah. Unajifanya zaga zako sivijui. Mimi hayo mambo niyafanya kabla wewe bwege. Hamna bwana. Usijifanye chapati wewe mama mpika chapati. Nashangaa. Basi kizi wana kuzaja pati? Hamna. Kwa hiyo na wewe bwege huyu mbwege mwezi wana kunilubuni umetulia tu. Hamna babu haitaka nimuelekeze njia ndio maana nimesimama. Mimi kwa nimeomba nielekeze njia. Genge lile pale kwa unalitaka mniambia lile pale. Kwa hiyo nikugeuze chura nikugeuze mbuzi. Ah babu achagua mwenyewe. Acha masiala babu haya. Ah basi kwa ile. Simu yako hiyo. Simu yako wewe njoo kwanza unaenda wapi? Naenda mbinguni. Kati mbinguni naenda juu kule. Kila si rahisi. Sasa ngoja nikwambie. Umelianzisha? Tumelianzisha? Sasa hili goma hili, hili goma, lioneke hivi. Hili goma linakesha, wewe umelianzisha, mimi namaliza. Acha hizo babu. Acha hizo. Babu. Siku utanikuta same. Babu mtani wako vipi jukuu wako uje babu. Kwanza usinibuse mikono migumu kama unasungua sufuria za mama ntilie. Bwege. Wewe unadanganya. Ngwi. Toka hapa. Unajilemba naenda tu njiani kumbe unaenda kwa mabwana. Babu samee. Mkutame.
tunajiachia kama kama. Basi usijali leo. Nilipopanga. Yaani sisi niko vipi kitu gani? Shangazi.
Choo tena mwana. Choo tena basi. Basi nitasema. Mshangazi. Shangazi. Choo tena mwana. Choo tena mwana. Wewe. Yani, na wewe nawe? Na wewe nawe? Umekula utamu, kusidifu? Umekula utamu kwa shangazi yako, kusidifu? Shabti nyo ya kukyo? Na wanda wangia na mtu wamezimia. Shabti. Anko? Yani, wote menichanganya. Wewe nawe, umekula mile mile. Sikile kubesha, sawa? Ah, mi si fa lo stesso. Ma non è un'idea? Esatto, finito.
Basi wewe hapo tukifika. Oya wewe, unaenda wapi? Una zizi nguo baba kwa bwana. Na nasikua nini? Wewe zizi nguo toto tutoka kukule na vipindisha kuko na kuko na tu. Bobo bobo hebe nini? Kwa watu huko fata bendera. Upepo tutende. Upepo anafuata bendera, bendera anafuata upepo. Una zizi nguo. Kusimbua hivi. Sikiza kama kitu moja. Mimi wewe nakuamini ni driver mzuri sana. Na kwa sababu gani mimi nakuamini? Sina vizuri. Umejijua eh? Alafu naamini kama wewe una uhakika na udereva wako. Sasa sana. Ukiendesha gari uvae viatu. Hivyo hivyo pekupeku. Umeona? Umeona? Wana kidege. Sasa hivi ndo nachokupendelea mimi kwa sababu kikanyaga unakanyaga hadi mwisho yani pam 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 pa. Ala, lakini uni nini? Lilipe. Kukulipa na kulipa kama hivi. Au ndo uchai wako baba? Ah, sikuelewe. Wewe unanipa pa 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 pa. Au ndo uchai wako? Au utaki kunilipa ni? Ukivaa viatu ndo ukivaa viatu mambo yaingii ukivaa nani? Unanipa pa pamba. Na. Mbona unachacha? Chacha kaka. Mali nitoe mie. Kuoni oe mie akushikwa kidevu shikwe wewe. Majanga. Vipi? Kuoni oe mie mali nitoe mie. Alafu kae na wewe. Majanga. Majanga. Kekeo. Dada. Majanga. Kekeo ule. Kekeo. Kio wangu ndio ule. Totoba. Ndio. Karibu. Hii pati wani, pati tu bado. Vivi. Titini. Nini? Una presha waga na zimiaga, nikipita vitu kama hiyo. Tulia bwana wewe, na ananijua vizuri. Unijua huyu. Unijua huyu wa Obama mpya. Unakimbia wapi bwana wewe, ha? Kwa babu ndo aluta continue au? Aluta continue kweli, unijua Obama. Unanijua vyangu. Bamo. Mpira bado picha. Hayo masiala ndo hadi huko eh. Masiala. Funga kila kitu. Masiala. Eh. Tumetoka ndani hapa tumepumzika. Tusema masiala. Wewe. Babu si hapa kitu kimoja. Huyo ni mke huyo. Mke? Hiyo ndoa tofauti na mjukuu wako. Sasa hii ndoa tofauti na mjukuu wangu. Wewe unajua ile serikali. Kwanza mtoto wangu mjukuu wangu mwanafunzi, wewe unamdaga ile gari tu wewe. Kwa mimi natembea na serikali. Natembea na kitana kwenye ndevu pumbavu. Na narudi tena usiku. Mama narudi. Na itiki ya bwana amenipa mambo ndani na ifanya unaibu. Mungu. Ungekuwa na hivyo. Na yebwege huko eh. Mimi namjijua huyo kwanza nini? Bwana anaweza kumchukulia mkeke wangu. Mwege. Yo. Ndomba huyo. Kidege. Sasa limeanza kwa mzuri takudondokea wewe. Kimbia. Bwege wewe. Sasa nisiulize. Na kwa taarifa yako na jioni narudi. Vile kitu vya ndani narudi usiku kuvimalizia. Alafu libwega ndo litakalofungulia mlango. Unapenda vya watu, midevu kama mbuzi wa chini. Sababu nakuheshimu. Na niheshimu. Na mimi nakuheshimu japo tunashare. Sawa sawa. Eh. Habari ndio hiyo. Niangalia hivyo hivyo kweli. Bingwa wewe. Bingwa mimi kweli. Lakini bila Maria, nyosha ule kupinda mwanda kunyosha. Nirudi tena. Nataka nirudi. Wewe nenda tu babu, haina shida. Unyonyoka wewe kama ataenda huko. Bado umesikia? Soke. Babu. Kwa nini unatembea na vibabu? Vimezeka vimekongoroka, kwa nini unatembea na babu unanizalilisha? Wewe mwenyewe si umetaka. Ah. Nimetaka. Ah, ondoka. Toka! Mjinga mkubwa wewe. Unajiona hata kutembea na babu kwenda kutembea na vibabu? Mjinga mkubwa wewe. Uko nenda wapi? Unaenda wapi? Nenda kwa babu. Nimekwambia ondoka ingia ndani, uko nenda wapi huku ndani? Irudi. Twende, sikakukata. Ndio kanikata. Wewe. Nikija hapo. Uje wapi? Kidogo kwa kweli. Ili tolea jipya.
Toleo jipe. Mke wangu mimi kwa nakutesi bana mwenjo huku ingia ndani. Haya mambo na hatia pole. Sasa mke wangu siurudi mimi kwa nakutesi. Rudi. Kwa nini unaendelea wapi wewe babu wewe? Wewe babu mimi nitasafiri uje kwa ajili yako wewe. Nini? Mrudishe mke wangu. Nikurudie. Sasa mke wangu kuna masuala mwanamke jamani eti. Unajua mambo eh? Mimi mke wangu wewe babu juu wewe. New generation ni tolo la zamani. Ananijua ndio maana ananikutulia bwege. Babu mienda kusafiria yo. Msafiria na nikurudie. Umla nini? Nikurudie. Bwege na kuchuta ndevu kwenye magoti. Sasa au mrudie nani? Hizo ndevu ndo zikuta kwenye magoti bwege. Twende. Wewe babu. Huyo mke ujue wewe babu. Nakwambia kabisa wewe ni mke. Mume yapa. Nasema mume yuko wapi? Alafu wewe jiheshimu. Mwende. Mpaka asubuhi. Wewe ndio unaudampo dodo unataka